Amwambia piga bismillah. Yule majusi akamwambia mimi sijui bismillah na wala sipigi bismillah. Sijui bismillah. Mimi naabudu moto, najua bismillah jina la Mungu. Na Ibrahim akamwambia, "Hujui bismillah?" Kitoi. Nenda zako. Akafukuza. Akafukuza yule mgeni. Yule majusi akaenda zake. Akaenda zake sana Jibril akashuka. Akamwambia, Ibrahim, mbona umemfukuza mgeni?" Akamwambia, "Hataki bismillah." Na Ibrahim kwamba Mwenyezi Mungu akwambia huyu atakuja bismillah toka alipoumbwa ni kafiri na mpaka miaka hayo aliyokuwa Mungu mpa riziki na hajapiga bismillah hata siku moja na Mungu mpa riziki mbona Mungu akunyima riziki yake na apige bismillah kwa rudia akamwomba msamaha akarudishwa na Ibrahim akaenda kamwita mgeni akamwambia rudi bwana yule mgeni akamwambia sirudi umenifukuza wewe kweli nimekufukuza kwani ukunifukuza utakuja bismillah kisha ilikuwaje ukanirudisha akamwambia Jibril ameshuka na wahi Mwenyezi Mungu anambia kwa kuwa amekuumba wewe paka leo hujapiga bismillah na yeye akupa riziki hasa mimi bismillah ya mara moja tu ndio sikupi riziki ya mara moja ndio nafadhali nimekupa basi yule mgeni pale pale akapiga shahada akasilimu yule majusi kwa yule karibu na Ibrahimu akasilimu ndio na Ibrahimu akaitwa Abu Dhaifan yani mtu wa kwanza katika historia tarehe alioandaa wageni na Ibrahim awwalu man adhafa dhayf na Ibrahim ndio akasema kana qalbu lirrahman moyo wake ni wa Mungu na Ibrahim qalbu lirrahman moyo wake ni wa Mungu wa malu lidhayfan na mali yake ni wageni yeye kazi yake ni wageni siku moja alipata wageni wanne wengine sio 12 akawachinjia ng'ombe mzima wageni 12 wamechinjwa ng'ombe sasa. Leo waweza hata kubwa za kuchinja. 12. Tena achinja ng'ombe, ule ng'ombe mzima akachomwa, wakapelekewa wale wageni 10, ima 12 ama ni 4. Yaani wageni 4 waletwa ng'ombe mzima mzima amechomwa. Angalia karimu. Dana tena mwenyewe fakaraba huyu. Karaba hakuambisha yeye mwenyewe ndio kwa kiandaa wageni. Yaani akawabebea ng'ombe aliyochomwa akawekea hodo nabii Ibrahim iko katika sura Zariyat wala taka dhifu dhifu Ibrahim al-mukramin basa qalbu lirrahman wa malu lidhaifan mali yake kwa wageni wajismu ni nirani na mwili wake ulikuwa wa moto yaani nabii Ibrahim kwa vile kupenda wageni mbwa kajana hata ile moto simchome nabii Ibrahim alitoa ndani ya moto haswa moto uliwashwa mwezi mzima akatiwa akarushwa ndani ya moto basi Mwenyezi Mungu akasema ya naru kuni bardan ala Ibrahim peke yake nyinyi wengine hamuno hamuno kina Ahmad Ibrahim peke yake na ndio kheri kuni bada salama ala Ibrahim la Mwenyezi Mungu akasema ya naru kuni bada wa salama kumaza ala Ibrahim basi moto ungekuwa hauchomi tena moto wote kwa duniani lakini kufanya tafsisi ala Ibrahim ika moto na Ibrahim kuanzia siku hiyo moto hamchomi mpaka akhiru na Ibrahim atakitia mkono katika moto hachomi sasa ile moto uli kata zile kamba tokea kwa salama tena baada kwa moto jamaa baada ule moto kwa Ibrahim ameketi na meza wala matunda uko katikati ya moto amekaa na kiti na meza wala matunda basa Ibrahim alisema wallahi natamani siku zote kama napokwenda na ule moto mimi magegora kwa ule matunda sina dhiki sina kero hodo nani Ibrahim wala duni alqurban na kijana chake alimtoa sadaka na Ibrahim aliambia na Mwenyezi Mungu alioteshwa amchinje mtoto wake mtu aoteshwe mchinje mtoto wake akawa yuko tayari kumchinja wewe uko tayari kumchinja hivyo wote mtoto wako mchinja na yule mwenye kuchinjwa pia uko tayari kuchinjwa kuna masuala mawili mwenye kuchinja uko tayari na mwenye kuchinjwa uko tayari na kwa mtu wako mtu akuchinja tambaye baba ngoja upeleke potizi kwa Israeli wanazimwa mtu anichinja mimi lakini mtoto wake akakubali na hili kwa ni mtihani Mungu anamwangalia na Ibrahim je ampenda Mungu zaidi ama ampenda watoto wake ndio akaitwa Khalil boy kwa Nabii Ibrahim hizi sifa nne utoshi kana qalbu lirrahman wa malu lidhaifan wa jismu linniran
وولده للقربان. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والأخوة من شاء الله دعوة خير. على محمد وعلى محمد نقدم إليك يا هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامك أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعينك وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقدماتنا في جميع حياتك وأن تجعلنا في قدحك الحبيب من الحاضرين وفي طرائق اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المؤذنين ولأحدك من الحافظين. اللهم إن لنا عظما في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تغيبنا. آمنا بك برسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا بإليك المستشفعين القابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بمن والمؤمل بمن وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب وسرى وله وبركته وشريف بيت أولاد ووالدينا وأهل قطرنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الديار وجملة الدين القائم في جميع الأقطار المنشورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وصورة. واكشف اللهم كربة المكروبين واغض دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين بارك المؤمنين أجمعين شر المعتدين والظالمين وفضل أدب ولاة الحق في جميع النواحي والأقطار مؤيد بتأييد من عندك ونصر على الواندين من المنافقين والكفار لأن يا ربي في الحصن الحصين من جميع الملائكة وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا وأدنا في الأعمال بطاعتك والصدق في خدمتك القائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين واختم لنا منك بخير وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب والأهل وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا الحمد لله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه إلى حضرة الرسول سيدنا محمد المصطفى الفاتحة. آمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. آمين. واتوب علينا مولى علينا آمين. إن شاء الله تمارس مولدك نسني واتنيما نسؤال إن شاء الله. نكون أمام بكرة أبو كلامي. تأذيني. أنا كنت أسألي أبا أبا إن شاء الله. سبعد أسألي أتبعنا أبا روشي.